Ngoyo nyo chuma saini Benja sin Surakot benja sin ni kiendelea Nda to hizi nguo wende wanze tena Record tu behind the scene, nda itu tu behind the scene Nda kushua venya nda du Ni record nini? Behind the scene, like hii, unajua BTS? Pia mii na mwaganga Sunaskia, unajua behind the scene? Behind the scene na kwanga Nabu record tu, record tu ni vibe, nda kushua Hii kamera yako naifunguki Eh? Chill, nikuonyeshe settings. Si uvae manguo, utatoa tu baadaye tutarecord by end since baadaye. Ama? Sawa. Utaki, kumbe utaki. Eh, lakini Ruby anaweza kula kila kitu. Ninge topa. Topa kazi gani? Kama Mungu hakukupea kichwa iko na shape, uwezi shape na topa. Shape on you, oh shame on you. Chatu wake na topa jo Sikia mtu wana ntusi ati sina chef kichu wake ni kubo Record kitu wana record ama ni kukute Neza kukuta Neza, sa hili stress kama wakili yato tunajua Sana tuki sabu ya rambi Kiumu mafaka liyati nikona kichu ambaya Sikia sana tuki Nimemwamba kofia, ala saa nikichukua kofia yake na adjusta ni yake ndogo Sikia nikambie Stress dido, ya msumbua kili Chuma, na unajua una record, unajua unakua matako tuga sema Unajua kuna video flani niliona umefanya Umzera Aji Kasa umbua Ati ya si? Si nimemwambia umbwa, sana kumbuka si umbwa Tia nakuwa ni mdu ni ngorofa ati atafanya flow ya pili Na tuende mbwa Tuende Unajua jamano nangani mjanja sana lakini mini mjanja Soju nilimwambia story ya behind the scene Anajifanya ajalewa ati ndo wa record Umeona? Narada Uzimugote Tuende Mdacha Lakini jambu kwa mjinga Tuende Zii najua wana recording itu penye uko off guard penye uko Nakuwa penye kuwa sama li kama hapa nipu unaweza rekodia mbali mbu Ayi hapa kuna nini zini kuku Aya kibandas kibandas Nikuwa KFC aka sikia hiyo venye noma Si kibandas kini KFC Sindia Ayi joke zangu zina breathe Zina breathe zina pumua Ayo tuenda aya 10 Uta sema over 10 million Ulipola kuna mafans wa ngapi over 10 million Lakini wate unaweza sema ni mafans wa wili Oo Mjanja Rada Unafikiria? Mbona siyamini?